Na huzuni ilitanda katika kijiji cha Kibochi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, kwenye hafla ya mazishi ya mamake Collins Khaoya Kutolo, ambaye ni mfanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services. Jamaa na marafiki walifika kwa wingi kumpa mkono wa buriani Pauline Nasike, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 88. Nasike amewaacha watoto wawili ambao ni Collins na dadake mdogo. Kampuni ya Royal Media Services iliwakilishwa na mkuu wa kitengo cha usalama George Nalianya, ambaye alifika anafikisha rasala za rambirambi kwa niaba ya meneja mkurugenzi wa Shira Waruru. Na hivi miaka ingine nyuma ulikuwa umepoteza mzazi, papa. Tumetoa rambirambi mingi kutoka kwa wafanyakazi wale wanafanya na Collins, wote kwa chumula, kwa staff ya RMS, kutoka kwa mwenyekiti SK Majaria na vice chair pamoja na managing director Mr. Waruru Washira, wote kwa indaya family wa Royal Media family wamesimama na Collins Khaoya Kutolo. Ndiyo sababu tuko hapa. Collins, take heart. Kwa niaba ya Royal Media Services, sisi tunasema poleni sana kwa ukoo ya Vamuyonga.